Leyoya. Emma, then my young Ayana, I like the gosh again. Ama, Kulal, Wasendo, and Biote, Kama Vile, hawa ndio wanatunza msitu, masheria kwa maboma, lakini kwa sasa, wazee wetu, wametuhusisha, hata wametuleta sisi na wamama, tukaingia kati, kwa hivyo, kwa sasa tunaendelea pamoja na hawa, na hata wameweza kutupatia nafasi ya uongozi kwa hii grupi ya CFA. CFA, wamefanya kazi kubwa sana kwa hii msitu ya Mount Kulal, wameimarisha msitu yao kabisa, wamehakikisha mali haiwezi kuingia na hatuwezi kukata miti mbichi na wamejitolea kabisa hata bila shahara yoyote, wamejitolea kama wenyeji pamoja na wazee wetu elders, wamefanya jambo kubwa sana kuhusu hii msitu ya Mount Kulal. Kama mtoto yuko na mafunzo, mtoto ataendelea kushanuka. Sasa inaonekana hii milima yetu sisi ikiwa wazee tunaeleza watoto, tunaeleza kina mama uzuri ya hii milima. Kwa sababu gani? FAO ametualimisha. Unajua moto, moto ni ugonjwa misitu. Kwa sababu anakaucha mizizi ya ndani ya ardhi na anaharibu huko juu na haribu tena mizizi. Na hiyo mchanga yote anaharibika na misitu imekwisha. Sasa kwa sababu hiyo, ndio sisi nachunga misitu, hatuwezi kukubali. Unajua hata tukinyamaza mtu ikiwa anafuta sigara, hatutaki hata mtu afute sigara ndani. Unataka mtu kutoka kwa ndani, aende afute sigara yake huko. Kwa sababu gani? Tunajua hii, sisi maisha yetu ni hii misitu. Na hata watoto ndogo ndogo, anajua hii ni maisha ya Mount Kulal. Through the help of FAO, CFA together with the Wazee wa Mazingira, we've managed to make sure that we put strategies to plant more trees, make sure there are no cutting of trees, because planting of more trees makes the forest good, attraction site. The tourists come from different places to enjoy the beautiful side of Mount Kulal Forest. Therefore, it's becoming more income to the community members. Because when they come to this place, they need accommodations, they need food, they need to see the beautiful side of our culture, and we make sure that they get everything that they want. We are handing over two bikes that have been purchased through the support of Jeff and FAO program that's running in this area. These are replication in that have happened in other areas like Mukugodo. And why we are giving the bikes is because we are looking at sustainability of this ecosystem and to ensure that the program can run over even after this. Moja ya yale ambayo mikakati tumeziweka ni kwamba tunameesha nyasi, kwa hivyo kuna sehemu tumetenga ili kumeesha nyasi. Kuna pia tunafanya pia mambo na beehives ambayo tulisaidiwa na kikundi ya FAO. Pia tumepanda miti milioni, amini, 500,000 tu tumeweza kupanda huku juu. Na tulipoanza kuiunda kikundi hii ya CFA ilikuwa ni wakati ya kiangazi, ile kiangazi ambayo ya miaka 4. Lakini kwa ajili ya ile mpangilio tumeziweka na hiyo mikakati ambayo tumeziweka, na jamii yetu tumeweza kukubaliana nao, tumepata kupata mvua. Na sasa misitu yetu iko sawa, tumepata maji mzuri, hatukuwa na maji, sasa tuko na maji. Kila mtu aliona umaradadi ya misitu, kuna nyasi mzuri, iko nyasi green, kuna maji. So wameona utofauti ya msitu kukaa bila kuchungwa, na sasa msitu imepata kwenye kuchunga, na tunasaidiana na wao kama jamii.